kitaifa wa kundi la Mungiki waliostahimili bugdha za serikali tangu ilianze kulikabili mwaka 2007. Kuachiliwa kwake jana kulivutia hisia tofauti, huku vyombo vya usalama wa dola vikianza kujizatiti kuzuia hujuma, lakini kiongozi wa kundi hilo haramu anasema anaanza maisha mapya. Nimempokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na ningelitaka niwaonyeshe In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight.